Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV, ni mwanamboka underscore 255 kwenye mic, na siku ya leo kwenye mchakato mzima ambao una happen ndani ya Mlimani City. Kwenye kamera hapa ndipo na bimdada, sijamfahamu kwa majina, au watazamaji wenda sio wote ambao wanamfahamu kwa majina. Tunapiga naye story japo kwa dakika chache tupate kujua mambo fulani ambao pengine wenda hatukijua before. Dada mambo? Poa. Poa. Yaani kwa mchezo kwa kwa. Poa. Poa. Fresh kabisa. Kawaida. Yeah. Yes, labda kwa majina ukuitaga nani vile? Odessia. Okay. Lakini kama inavyosemekana sawa. Naelewa kuwa mimi pengine waenda sikulitambua before wewe ni mtoto wake na Christina Shusho. Yeah. Lakini kidogo mmeingia tu late na inatokana na nini? Mambo hapa na pale. Okay. Yeah. Mwezi mkafika mapema tukio kwenye tukio kama na hili. Nabidi vitu vikae sawa kwanza. Okay. Mm-hmm. Ana labda ni lipi ambacho umeappreciate au kipi ambacho kimekufurahisha siku ya leo ambayo mama amekuja kuzindua kitu chake? Everything is organized. Kila kitu kimeenda sawa kama ilivyopangwa. So ni jambo la kumshukuru Mungu na kufurahia. Yeah. Na kama inavyosemekana huko mtaani, kuna watu ambao wana disc kwa muziki ambao unafanyika sasa hivi sio muziki wa kumfanya mtu abadilike na kuingia kwenye Kristo, bali ni muziki ambao unafanyika kama biashara. Kwa upande wako issue unaongeleaje? Mimi na shauri wasikilize vizuri nyimbo. Okay. Yeah, wao makini na hizo nyimbo. Yeah. Wasikilize vizuri nyimbo. Pata kitu. Okay. Yes. Na baada ya kuingia hapa umati wa watu nini, watu ni wengi siku ya leo, sawa? Labda ni kipi ambacho umekipenda? Mwitikio. Mwitikio wa watu. Yeah. Ukiacha na mwitikio. Yaani nashindwa kueleza, siwezi kuongea sana. Okay. Yeah. Na tumeona logo za Wasafi zipo same tofauti tofauti, sawa? Kwa kuwa wewe ni mwanae na Christina Shusho, basi itakuwa baadhi ya vitu unavielewa. Labda approachment ipi ambayo inaendelea au ni kipi ambacho kipo nyuma pazia hapa kati ya Christina pamoja na Wasafi? Kaini kwa kutulia. Au sio? Yeah. Najua. Yeah, yanafurahisha. Yeah. Hicho naweza ngasema. Asante sana kwa muda. Okay, nashukuru. Bye bye. Hai. Sana kwa wamba tayari umesha subscribe mbele ya kamera, nipo na mtoto wake Christina Shusho. Mambo? Poa. Makaa? Kama kaa. Harakati ziko poa? Fresh kabisa. Yes, labda kwa wale wasio kutambua kwa majina ukutaga nani vile? Naitwa George. George? Yeah. George, umefuata miondoko ya mama kufanya nyimbo za injili au vipi? Bado sifika leo, hapana. Okay. Hapana. Kipi ambacho kinakuchukua sana muda? Kipi? Kipi ambacho kinakuchukua sana muda? Mimi. Masomo. Okay. Ya na pia najihusisha na mambo videographing na pia ni musician. Okay. Yeah. Mama leo anakuja kufanya kitu cha kitofauti sana, sawa? Na labda ni kipi ambacho unaweza kumuishi hapa kupitia Alobo Vibe TV? Nampa hongera tu. Nampa hongera. Yeah. Na kuna okay. Kuna wale ambao wana disc wa muziki ambao unafanyika sasa hivi au nyimbo za injili ambazo zinafanyika sasa hivi. Sio nyimbo ambazo zinaweza zikamuokoa mtu, bali ni nyimbo za kibiashara. Kwa upande wako wewe una lipi la kuongea? Ni nyimbo za kibiashara kivipi? Ah, nyimbo za kibiashara. Kila nyimbo inavyotoka. Ukiona nyimbo hujaelewa, basi haijalengwa kwako. Okay. Unajua kila mwimbaji anavyotunga nyimbo huaga analenga kundi la watu fulani. So ukiona mtu kama hajaelewa nyimbo, okay, basi haijamhusu.